Moja ya sababu kwa nini tunafungia ndoa makanisani ni kwa sababu tunatafuta Mungu aseme. Kwa sababu ndoa ziko za aina nyingi. Kuna ndoa za serikali, kuna ndoa za kimila na ndoa za kidini. Lakini kwa nini tufungii za kimila? Kwa sababu zote zina vyeti vya serikali. Ndoa sio mali ya mtu, ndoa ni mali ya serikali, for your information. Ndio maana ina cheti cha serikali. Kama ambavyo ardhi ni pamoja na kwamba umenunua jina lako, lakini ardhi ni mali ya serikali. Huwezi kuifanyia tunachotaka. Utajenga kisichotakiwa, watakuondoa. Japokuwa ulijenga kwa hela yako, ardhi ni ya kwako. Likewise na ndoa. Kuna vitu kilifanya serikali ndio inavunja ndoa yako. Yaani mahakama inasema hivi, kikitokea hiki na hiki na hiki na hiki, sisi kwa mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunawatenganisha. Ndio maana mnafungia ndoa kanisani, mnaachaniana mahakamani. Hamwachani kwa mchungaji. Kwa sababu ndoa ni mali ya serikali. Sasa pamoja na kwamba kuna vyeti vya serikali, kwa nini watu wanafungia ndoa kanisani? Tunafungia ndoa kanisani ili tupate neno la kutusukuma. Kwa sababu serikali haina serikali haina neno la kusukuma. Serikali haina neno la kutimiza. Serikali yenyewe inasimamia sheria zake. Sheria za serikali haziwezi kubandua machangamoto yaliyopo kwenye damu yako na damu ya mama. Unaweza ukaja ukasema mimi na mke wangu tumependana. Sio kila wanaoachana wanaachana kwa sababu hawakupendana. Never. At first place there was love. Mpaka hao watu wakakubaliana kwenda nyumbani mwa Bwana, wakakaa kwa mtumishi wa Mungu, wakabarikiwa, wakafanya sherehe ya mamilioni ya fedha, mpaka wamekuja madhabahuni, mpaka wameitisha watu marafiki. Ah, watu walipendana. Kwa nini wanaachana? Wanaachana kwa sababu kuna kitu beyond the certificate. Kuna kitu ambacho ni zaidi ya kile cheti ambacho kinatafuna ndoa za watu. Kuna kitu zaidi ya huu mwili unaoona. Yaani mimi hapa nilipo ni zaidi ya huu mwili unaoona. Huyu mwanamke wangu unavyomuona hapa ni zaidi ya mwili unaoona. Ndani ya mwili wake kuna vitu vingine. Humo ndani kuna mama yake, kuna baba yake, kuna mjomba wake, kuna bibi yake, kuna shangazi zake. Damu inatembea. Ndani yangu mimi kuna damu ya babu, kuna damu ya bibi, kuna baba, kuna mama. Kwa maana yake damu inanena. Kama damu inanena, maana yake ni kwamba damu ya kwetu inanena vitu gani? Kama damu ya kwetu inanenaga divorce, kama damu ya kwetu inanena kuachana, uwe na uhakika hata kama tumependana kiasi gani, mimi na mke wangu, ile damu itaanza kupiga kelele, achana, achana, achana. Utatafuta tu sababu ya kwa nini uachane na mkeo. Ndio maana tunakuja kanisani ili hizo damu zishirikiwe. Yes. Nyie mnafahamu. Kama damu ya kwenu kuna mapacha, manake huko mbele kuna mjukuu au mtoto atajifungua mapacha. Oh, yes. Kama damu ya kwenu ina utasa au ina albino, huko mbele utazaa tu albino. Oh, yes. Kama huko damu ya kwenu kuna mzungu, kuna namna tu nywele za kizungu zitatokea. Hasa kama haya ya kimwili tunayaona hivi, unafikiri kama damu ya kwenu inakuachana, hali yako ikoje? Kama damu yenu ya kwenu hamjengagi nyumba. Maana mnaangalia tu vingine afahamu vitafsiri. Damu ya kwenu hamjengagi nyumba. Unashangaa kijana wa kiume umefunga ndoa na binti ambaye kwao hawajengagi. Hey. Kwenu mnajenga. Kwa ile zoezi la kusema tujenge mpaka mnasimamisha msingi, mmegombana sana. Ngumi zimetembea nyingi, makelele mengi. Mmekuja kanisani, mmefanya sherehe ya milioni 20. Lakini kwa sababu damu zenu hazijashirikishwa, kwa sababu mtaje nyumbani mwa Bwana, na sio tu nyumbani mwa Bwana, mnaweza mkaenda kufungia kanisani ambako mtumishi hana ufahamu huu. Mziki huo. Huo ni mziki mwingine. Kwamba mtumishi, mara sisi tulifungia kanisani lakini tumeachana. Mchungaji alikuwa ni nani? Ana ufahamu kiasi gani? Je, ufunuo wake alionao ni upi? That's why napenda kusema life is too much spiritual. Life is too much spiritual. Kwa hiyo mmefungia kanisani,
ni kweli nimefunga kanisani, je mchungaji wenu aliwatamkia kitu gani? Ndio maana lazima tufikie level tuamue kushughulikia vinavyofanya kazi kwenye damu zetu, vinavyofanya kazi kwenye maisha yetu. Lazima watumishi wa Mungu waje na majibu, watusaidie tunatokaje hapo ili tusiwe na maisha yaliyo na mkwamo. Tunatokaje hapo ili tusiwe na maisha yenye machungu. Tunatokaje hapo ili tusiwe na maisha magumu. Hallelujah. Amen.